Jumapili nzuri kabisa tarehe 20 mwezi wa 3 2022 nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani na gazeti la kwanza kwa Skyoran gazeti habari leo likipambwa na habari kubwa inasema Yanga haizuiliki. Hii ni baada ya kuichapa magoli mawili kwa sifuri timu ya KMC usiku wa jana. Na habari nyingine nasema JK ampongeza Samia kwa maendeleo ya michezo. Simba kufa kupona leo ni huko Benin dhidi ya ASEC Mimosas. Serengeti Girls kazi moja Botswana, habari kamili katika ukurasa wa 22 na gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yasaka rekodi mpya, yajipanga kutinga robo finali ugenini kwa kuifunga ASEC Mimosas. Lakini nini basi, nunua gazeti la kuliweza kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga wasema tumewazidi hapa wapi hapo, basi nunua gazeti la kuliweza kujua kwa undani zaidi. Na Valverde afurahia kiwango cha Barcelona. Na gazeti Mzalendo linapambwa na habari kubwa nasema Kikwete asifu mafanikio ya Rais Samia sekta ya michezo. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club ASEC Mimosas ni kisasi. Serengeti Girls yaahidi zawadi kwa Rais Samia. Prince Dube akitaja kiatu cha dhahabu. Real Madrid Barcelona mechi ya jasho na damu. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema hesabu za Simba kutinga robo finali ziko hivi. Leo wanashuka dimbani kuwavaa ASEC Mimosas ugenini. Kocha Nabi ataja mambo matano ya Mayele. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanasport linapambwa na habari kubwa inasema tunatibua kundi, Simba yapania rekodi, ushindi ni milioni 800 mezani. Ni huko akiendelea kuongoza kundi wakiwa na pointi zao 7. Leo mchezo huu unapigwa huko Benin kati ya ASEC na Simba kuanzia mishale ya saa 1 kamili usiku. Yanga raha jamani, yashinda 2-0. Dozi zinaendelea, JK ashuhudia. Kufuzu leo Botswana under 17 pezazi Tanzania under 17 saa 9 kamili. Mjuaji mgogoro wa Yanga noma. Huu ni mjuaji asema mgogoro wa Yanga noma. Mgogoro gani? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mtu wa mpira anasema ukweli mchungu. Ni upi huo? Basi nunua gazeti lako liweze kujua ukweli mchungu. Na Oscar anasema hivi, dada zetu mtaanza lini? Nini hiyo? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Sport Extra lenye napambwa na habari kubwa inasema rekodi 3 za beba Simba kafu, Pablo ataja siri za mafanikio, wapewa ulinzi wa kijeshi Benin. Yanga wasema wateteni wengine, Yanga yaichapa KMC itaka Simba. Azam FC versus Yanga, na mchezo unaofuata mwingine ni Yanga versus Simba. Arsenal yashinda Jeradi haipatano. Kwa winga huyu Yanga wamelamba dume. Ni kifaa kipi ambacho Yanga wanatarajia kusajili? Rage asema Rage aionya Simba kwa Yanga. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mchezo magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa 3 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za mchezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.